Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, niko mbele zako Bwana, ninakualika ya kwamba uje unitumikishe nda huu asubuhi. Ninakualika Yesu unitumikishe, kwa maana bila wewe Bwana sitaweza. Ninakualika nguvu za Roho Mtakatifu zitende kazi ndani mwangu, unitumikishe e Bwana, kwa maana Roho Mtakatifu ni nguvu. Ndio maana uliaga wanafunzi ya kwamba enendeni Yerusalemu mukapokee ahadi ya Roho Mtakatifu, ili nendeni katika injili yangu. Bwana, ninakualika muda kama na huu uweze kunitumikisha katika asubuhi ya leo Bwana, wakati wetu tunakumbuka ahadi yako ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Asante Bwana, kwa maana utanitumikisha, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu mahali popote ulipo. Nataka kukukumbusha ya kwamba leo hii tuna kumbukumbu ya kukumbuka ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwetu, ambali kwenda kuambia watu ya kwamba, wanafunzi ya wake ya kwamba, nendeni Yerusalemu mukangojee ahadi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua popote ambapo Wakristo wapo wanayo kumbukumbu kwa siku ya leo, tarehe 18, tarehe 19, tunasherekea ahadi ya Roho Mtakatifu. Ahadi ya Roho Mtakatifu ambao Bwana alituahidi ya kwamba enendeni Yerusalemu. Tayari mitume wamekwenda kutoweka. Wanafunzi walienda, lakini huu ni wakati wetu wa kutafakari yale Yesu alikwenda kuaga wanafunzi. Sisi ndio wanafunzi kipindi hiki ambacho tunacho. Maana wakati wa wenzetu umepita. Ni wakati wetu sasa sisi wa Kristo ambao tulikwenda kumkubali Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Aleluya. Yesu kawaambia wanafunzi ya kwamba nendeni Yerusalemu. Baada ya Yesu kupaa mbinguni, alisema sitawaacheni yatima. Nitawaacheni Roho Mtakatifu, na huyo atawaongoza katika kweli yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaponiona jinsi nimevalia hapa, hii ni alama ya Roho Mtakatifu. Ni alama ya furaha, ni alama ya upendo. Ukitazama maua haya ni alama ya baraka, alama ya upendo, alama ya furaha. Ukitazama nguo naovalia nyeupe ni alama ya utakatifu. Alama ya amani, alama ya upendo, alama ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo sherehe kwa siku ya leo, ambayo tumekwenda kuisherekea kwanza hapo jana mpaka na leo tarehe 19. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaachia ahadi ya Roho Mtakatifu. Nendeni Yerusalemu, ni wakati wako sasa. Ewe unaonitazama pembe ine za dunia, una ahadi ya kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Kama ndani yako wewe umejitayarisha. Wenzetu walikuwa pamoja, kila mtu akaona mwenzake akisemezana na mwenzake, jamani tufanye hili na hili, ili tuweze kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa furaha, kwa amani na upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Tusome Matendo ya Mitume. Tusome Matendo ya Mitume. Ile sura yake ya kwanza, tunaanzia mstari wake ule wa 6. Inasema ya kwamba wanafunzi walimuuliza neno moja hapa.
Walimuuliza Bwana wetu Yesu Kristo wakati anatayarisha kupaa mbinguni. Wakamuuliza jambo moja ya kwamba Bwana, acha tusome ulisikilize vizuri. Nilikuambia alama hii ni alama ya upendo, alama ya utakatifu, alama ya amani, alama ya furaha. Huwa ni alama ya baraka, alama ya upendo, alama ya amani, alama ya utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mpendwa, acha tusome maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Tunasoma ile Matendo ya Mitume sura yake ile ya kwanza na ule mstari wake wa sita. Tunaendelea. Inasema hivi. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huo ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Bwana aliyowekea katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, alipokelewa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo alivyo muondoka akaenda zake mbinguni. Amena. Haleluya, mtu wa Mungu. Tumesoma neno la Mungu hapa asubuhi tarehe 19 mwezi huu wa 5. Jina la Bwana libarikiwe. Inasema ya kwamba wakati wa kutairisha safari yake Bwana wetu Yesu Kristo, wanafunzi walimuuliza, Matendo ya Mitume sura yake ile ya kwanza na mstari wake ule wa sita na kuendelea. Nasema ya kwamba walimuuliza ya kwamba, Bwana, wakati huu ndio utakwenda kuwapa Waisraeli ufalme wao? Bwana akawajibu ya kwamba sio kazi yenu kujua majira wala nyakati. Sio wakati wenu wa kujua majira wala nyakati. Lakini enendeni Yerusalemu, mkapokea ahadi ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu ni nguvu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Neno letu ni nguvu. Najua siku ya juzi nilihubiri habari ya nguvu za Mtakatifu. Nilisema nguvu za Mtakatifu ni utakatifu. Ili wewe uonekane yu hai. Nikasema Yusufu kama alikwenda Misri, alikumbana na shida mbalimbali kwa mke wa Potifa. Lakini kwa maana Yusufu alikuwa hai ndani yake ule utakatifu na ukweli, hakuzuriwa na jambo lolote kwa mke wa Potifa. Alishinda jaribu hile. Ndugu zake walimuuza kwa Waishmaeli, lakini Yusufu akashinda ile jaribu. Kwa maana alikuwa ndani yake yu hai. Lakini siku ya leo tunasema ya kwamba habari za nguvu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Sio nguvu za kulima, za kupigana, hapana. Ni nguvu za kukuendesha wewe katika kazi ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Nguvu, tunaona nguvu
duniani zinatenda kazi. Nguvu za dunia zinatenda kazi. Tunakaa kwenye nyumba ni nguvu, wanafanya nguvu ili nyumba ijengwe. Unaona gari waendeshaji wa magari, jinsi wanafanya nguvu. Katika gari kuna mafuta. Kuna mwendeshaji wa gari. Ili gari iitwe gari na iweze kutembea. Ni zile nguvu za yale mafuta na ile dira inaendesha gari. Ndio inaitwa gari inatembea. Tunaona wanyama, wanyama wana nguvu, wanakula chakula ili wapate nguvu ya kutembea, wanakula majani. Hivyo ndivyo nguvu za ulimwengu. Unaona magari yanatembea, unaona ndege zinatembea angani, hizo zote ni nguvu walifanya zile gari zitembee na zile ndege ili watu waone na watu watembee. Zile ni nguvu ambao wanadamu wanafanya. Lakini nguvu zetu sisi wa Kristo za kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo ni nguvu za kuonekana wewe ni mtakatifu. Ili wewe uwe na nguvu na siku moja uende kuishi katika paradiso. Uende kuingia katika sehemu ya mangojeo ambapo watakatifu wanangojea kule mbinguni. Ni patakatifu, ni pale paradiso, pepo ni pale. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zetu sisi wa Kristo ili wewe uwe na nguvu za kushinda majaribu ni pale ambapo unapokea kipaji cha Roho Mtakatifu. Ile ndio nguvu yako tu. Wewe siku uliwatizu ukasema ya kwamba nimeachana na dunia, nimeacha dunia, nimeacha kuua, nimeacha masengenyo, nimeacha pombe, nimeacha umalaya. Ukasema hiyo yote ukaongea kwamba nimeacha yote, lakini nimekuwa mtakatifu. Lakini inawezekana ulisema tu lakini unaendea hizo zote njia unaziendea, ndugu mpendwa. Kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu hata siku ya mwisho ukifa uweze kufufuka. Kwa maana sisi tutapata nguvu, maana nguvu za Mkristo ni Roho Mtakatifu. Ili upambane, utajaribiwa vilivyo, lakini kama una nguvu za Roho Mtakatifu utashinda jaribu. Kama vile Yusufu alipoambia ndugu zake maono ya kwamba Mungu amenionyesha maono, miganda ya nyasi inaninamia. Inawezekana ndugu zake walisirika kwamba huyu mtoto ana dharau. Ukiona ndugu zetu wa kale, Meshake, Shadrake, walikuwa na nguvu za kupambana na jaribu ya kwamba muinamie sanamu ya Nebukadneza, lakini wakikataa kwamba sisi ni watu tunaamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hatuna Mungu mwingine. Haleluya ndugu yangu, tafuta nguvu za kupambana na dunia. Au utapigana. Lakini utapata jaribu na hiyo jaribu utapambana. Utapambana nayo. Utatukanwa, utadhalauriwa. Lakini kama ana ndani mwako muna hizo nguvu za Roho Mtakatifu, hakika utashinda. Utachukiwa na watu bure lakini utashinda na siku ya mwisho utakwenda peponi. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali pa watakatifu, mitume, manabii, watakatifu wamekwenda pale peponi. Na hapa duniani tuna maushuhuda wengi ya kwamba bila kuwa mtakatifu hauwezi kufika peponi. Pale kuna njia mbili, njia nyembamba na njia endayo kwenye ule upotofu wa taabu ya milele. Ndugu mpendwa, kuna raha mbinguni. Kuna raha mbinguni. Nina shuhuda nyingi mimi ambao namuona hapa. Mimi ni mtumishi wa Mungu mwinjilisti. Nilianza kazi ya Mungu tangu pale Kongo mpaka pale Nyarugusu. Mpaka nipo hapa Marekani kwa sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana, tutaimba usana, tutaimba usana. Roho shuka tena kama siku ya Pentekoste. Wengi wanaimba wimbo huu lakini yeye na fulani awasemi. Huyo amejaa uchoyo, amejaa masengenyo, matetano, hapendi ndugu zake. Kama hujapenda ndugu yako uweze ukaone lile lango la mbingu. Ni mlango mzuri wa mbinguni. Kama hujapenda ndugu yako uweze ukaingie katika paradiso. Atauvalia hapa, atauruke kwenye mitandao na wewe ni muongo. Uongo wako unauisha watu, mataifa mengi wanakufa kwa ajili ya uongo wako wewe. Utakwenda wapi? Atulajita mimi ni pastere. Upastere hautakuingiza katika lango la mbinguni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Neno letu ni nguvu. Nguvu za
kupambana katika majaribu mbalimbali. Hata jaribu inapokuja kwako utajua hili ni jaribu, kama una kile kipaji cha Roho Mtakatifu ambao Mungu alituachia ya kwamba sitawaacha yatima, nitawaachia Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe ya leo ya 19 tunayo sherehe ya kusherekea nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu mpendwa, unataka nini? Aweze kuingia katika mapambano ya kumfuata Yesu bila wewe kuwa na nguvu, maana wewe utajaribiwa paka mtakatifu ajaribiwe. Na kama una zile nguvu za Roho Mtakatifu, hakika utashinda. Utashinda, utashinda. Naomba nisome kidogo hapa ili niweze kumaliza. Lakini nakwambia nguvu ndio somo letu la leo. Nguvu. Nguvu. Kama una nguvu hauwezi kaishi. Kama una nguvu hauwezi kaishi. Unakwenda kwa makampani kule. Unachukua chakula. Wakati breki inafika, unakwenda kula chakula ili upate nguvu katika ile kazi unayotumika ya kampani. Unakula hata sehemu tatu, hata safari mbili, ili uwe na nguvu katika mwili wako. Sasa nguvu zetu sisi wa Kristo sio kula chakula cha kimwili. Hapana. Unaweza kula chakula kwa ajili ya kusaidia ile mwili, lakini nguvu za Roho ni utakatifu. Kuachana na usharati, mauaji ya mauchawi. Wanamke wa watu unawachukua, wewe Mkristo, wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, una mke wa pili, mme wa pili, unakwenda wapi? Nguvu za Roho Mtakatifu. Wenzetu walikuwa pale wakisemezana, jamani tuungame, walikuwa wakiungama ili wapokee kipaji cha Roho Mtakatifu, ni watakatifu. Yoyote mkutano kuanza jana mpaka leo, uliungama na nani? Ulitengeneza na ndugu yako nani? Haleluya. Unajaza mazambi, mazambi ya kuwa menende kusherekea. Mimi mwimbaji, mimi vijana, mimi simamizi wa kwaya. Kama hujaungama ili ondoe, auweze kupokea kipaji cha Roho Mtakatifu. Ona gisi nimevalia hapa. Hii ni alama, ni alama ya utakatifu. Alama hii inaonyesha utakatifu. Na kama unaweza kuvaa nguo kama hii na wewe hauko mtakatifu, wewe ni bure. Ukifa hautapata nguvu za kufufuka. Unaona? Tunakula breki ya kwanza ya pili ili tupate nguvu kula ambako tunatumika kazi za wazungu. Sasa wewe nguvu zako mtakatifu ni utakatifu, wewe Mkristo. Nguvu yako ni utakatifu tu. Kama una mtakatifu auwezi ukapate kile kipaji cha Roho Mtakatifu. Na uweze kupambana, kila siku jaribu ikija itakuangusha. Wewe unajiita mimi ni mpastori. Ninaruka kwenye mitandao, mimi ni mpastori. Hakuna mpastori anaua watu. Anakuwa vikao vibaya ili watu waendelee kuuawa duniani. Wewe ni wakushauri watu. Tuache mambo ya kuuana. Tunapata nini? Tunapata nini? Ni kazi ya mchungaji, ndio kazi ya pastori, ndio kazi ya mwinjilisti, aweze kukomboa mwili wewe mtu wa Mungu wa kwenda mbinguni. Ndugu, siku zetu zinahesabiwa. Zinalinganishwa na uwa kama yeli la konde. Likianguka uwa, linanyauka. Sasa wewe unataka nini? Tangu ulipozaliwa ni kila siku kanizani tu. Lakini unajianika kwenye mitandao kule. Kusema mambo ya kuuana uana tu. Mambo ya uongo uongo tu. Na jamaa zako zote unazifundisha ule uongo tu. Ili watu waendelee kuharibika duniani. Wewe mchungaji mzima. Naomba tusome kidogo hapa tu. Kidogo tumalize neno letu. Tusome huyu Matendo ya Mitume, ndugu mpendwa. Naomba nifuate vizuri. Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wake ule wa nani nasema. Wamekuja basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo, Wapanto na Wameji na Walami, na wakao Mesopotamia, Wayahudi na Wakreti, Pantokia na Azia, Frigia na Pafilia, Misri na pande za Lidia, karibu na Krene, na wengine
wakatoka Rumi. Wayahudi na waongofu. Wakreti na walami. Wanao tunawasikia wakisema lugha zetu. Amena. Watu walishangaa kipindi kile. Na sisi ushangae. Na sisi tushangae kipindi hiki. Wenzetu tayari wamekwenda, lakini hao walishangaa. Watu wanakuja Misri. Wanakuja Elami. Wanakuja Panto. Wanakuja Misri, walikuja sehemu mbalimbali ili kungojea hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu. Wakashangaa kwamba tunasikia wanasema lugha zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Wanasema lugha zetu, maana pale ilikuwa furaha ya juu, kwa maana walijiandaa. Hawakukaa tu. Walijiandaa. Na wewe, neno letu ni kusema nguvu za safari. Nguvu za mapambano. Nguvu za kupigana katika safari. Hapana kwa ngumi, ni maombi na utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndugu mpendwa, tafuta nguvu za Roho Mtakatifu ngali yai. Ili siku uweze kufufuliwa na Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako e Bwana. Utende maajabu kwa watu wako. Mataifa wanaopotelea makanisani, wanajiita ni wachungaji wa pasteri, wanaofanya magomvi duniani na mataifa mbalimbali. Okoa watu wako. Ni ndani ya jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini. Amen.